Babao huyu anaitwa anti wa maju. Maju gani? Mimi ni anti wa Muranga. Eh, anti wa Muranga. Even unapata mtoto lini? Eh, digidia goma. Ehe, ni mwana utara kuhe baby fever. Tunaba kule royu. Kasa tulelea hawa. Unaga, uyu wako akifika eje, nyaneza shika wangu. Ata ujinga kwe, eje, nyaneza shika wangu. Unajua mtoto wa klasona, nyaneza shika. Hii ni miaka ngapi? 6 years. Yeah, that's unaona. Hapo tunaweza negotiate, ata basi ya fikisha. Afikisha 6 years, alafu. Sasa yungi ndio nitafuata. Hapo, sasa mtu wa kuna. Kako hao, kako hao. Kwa wiki ngapi? 1 week na 2 days. Na venye unapayuka huku? Hata kwezi ya mwoni nikuwa osi. Kari. Mena kambia na jingine. Ya woshi ya roo. Karania? Kasumbu. Kari, ya tasumbu. Lasa inishika mtoto. Mwana hata ujui. Najua. Lakini utazoea. Si kitu ngumu. Sieta mbini kwa naokopa nikiundiza. Sasa nitakuwa nakalea aje woi. Ya tatu nakuwa. Hapana. Eh, tubons ni tunini. Ni tudogo lakini sasa. Wakaizi vunjika? Kukila kukufanani? Anakaa babake. Ananikaa macho. Mutana kisha kukulua ndo? Tutajua. Sasa ya kuna kulala mapema. We, kwanza usiku wa lali. Siku na lali, sema zi. Alafu tu daniambie, mbuka za wewe mnangana. Acha kwanza tule ukaka, tumesema ni ya kifikia, kifika class 1. Unano kipata second born? Ndiyo, mtakuwa na mii napata first. 20 that. Sasa na mii si mambo ya first born ni after 5 years. Second born. Eh, hapo basi ni fair. Ni fair, lakini kwanza ni kuona umeshika kwanza ndio na mii. We, ukani mimba ni pia pressure. Ya, ndio wezipange kivi yake. Hiyo flash time kuna venye nani. Nani heart. Nataka taka kuona na tumbo kubwa. Ndako na kuita katumbo. Ya, unajua mimi ni mfupi. Sina takaje. Sieta mimi na yes. Ni mimi na kwa atu natosha nana. Natosha nana. Ha, itakuwa. Itakaa puwa. Itakaa kaka mtungi.